Beiruti iliamka chini ya kimvuli kizito cha moshi na milio ya mabomu saa chache baada ya tangazo la mpango mpya wa kusitisha mapigano. Matumaini ya amani yaligeuka kuwa majivu. Kundi la Hezbollah lilitupa kisu cha mwisho mezani ya mazungumzo, likikataa vikali makubaliano yaliyokuwa yameungwa mkono na Marekani na serikali ya Lebanon. Katika taarifa iliyorushwa kupitia televisheni ya ndani, kiongozi wa Hezbollah Naim Kassem alizungumza kwa sauti nzito iliyojaa hasira na maumivu. Alitaja mpango huo kuwa wa aibu, wa kudhalilisha na usio na heshima. Kauli yake ilichora mstari mkali: hakuna silaha zitakazowekwa chini, hakuna mazungumzo yatakayokubaliwa kama yanamaanisha kujiondoa bila masharti ya Israeli kusitisha mashambulizi kikamilifu. Na hapa nanukuu: kile tunachotaka ni mwisho wa uvamizi na kuondoka kwa Israeli, alisema Kassem, akisisitiza kuwa vita havitokoma wakati vijiji vya Lebanoni ya kusini vinaendelea kushambuliwa na Israeli. Kauli hiyo haikuchukua muda mrefu kuleta matokeo. Saa chache baadaye, milio ya ving'ora vya tahadhari ilisikika kaskazini mwa Israeli. Raia waliingia kwenye hofu, huku taarifa zikisema kuwa ndege zisizo na rubani, yani drones, zilikuwa zikijaribu kuvuka mipaka. Jeshi la Israeli lilithibitisha jaribio la kuzuia kwa mashambulizi hayo, likisema baadhi ya drones zilikaribia maeneo ya kijeshi kusini mwa Lebanon. Wakati huo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikuwa katika ziara ya ghafla katika maeneo ya mpaka akizungumza na maafisa wa usalama, lakini safari yake ilikatishwa na taarifa za hatari na aliondoka muda mfupi kabla ya tahadhari kutokea rasmi. Kusini mwa Lebanon kuligeuka uwanja wa moto. Mashambulizi ya anga ya Israeli yaliripotiwa kuua watu wasiopungua 4 katika vijiji mbalimbali, huku wengine wakijeruhiwa vibaya. Katika eneo la Marub, kijana aliyekuwa akiendesha pikipiki aliuawa papo hapo baada ya shambulio la drone, tukio lililoacha familia yake katika kilio na hasira nzito. Katika eneo jingine, silaha zito zilinaswa zikidaiwa kuwa za Hezbollah, mabomu, roketi na mifumo ya kujilinda dhidi ya ndege. Jeshi la Israeli lilitangaza kuwa limeharibu vituo kadhaa vinavyotumiwa na wapiganaji hao wa Hezbollah, likisisitiza kuwa operesheni yake inalenga miundombinu ya kigaidi. Lakini upande wa Lebanon ulitoa picha tofauti: vijiji vinavyolengwa, watu waliokimbia makazi yao na miili iliyobebwa kutoka vifusi vya vyumba zilibomolewa. Katika tukio lililoongeza mshtuko wa kitaifa, askari mmoja wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Serbia aliuawa baada ya kombora kuanguka karibu na kituo chao. Wengine 2 walijeruhiwa vibaya. UNIFIL ilithibitisha kifo hicho, ikisema walikuwa katika eneo la Majel, eneo ambalo mapigano yamekuwa makali kwa wiki kadhaa. Hakuna upande uliotaka kuwajibika moja kwa moja, lakini lawama zilianza kurushwa pande zote mbili za mgogoro. Wataalamu wa kimataifa wanasema vita vya Lebanon si tukio la pekee, bali ni sehemu ya mnyororo mkubwa wa mvutano kati ya Israeli, Hezbollah na Irani. Mashambulizi yanayoripotiwa katika maeneo ya Hormuz na Hezbollah yameanza kuathiri biashara ya mafuta duniani, huku bei ya nishati ikipanda na hofu ya kufungwa kwa Strait of Hormuz ikitanda katika masoko ya dunia. Irani yenyewe imeweka msimamo ikitaka kuwa hakuna amani itakayodumu bila kujumuisha Lebanon katika makubaliano mapana ya usitishaji mapigano. Israeli kwa upande wake inaendelea na operesheni zake ikilenga kudhoofisha Hezbollah kabla haijawa tishio kubwa zaidi. Katika mji wa Sidon, watu wanazungumza kwa uchovu na kukata tamaa. Kila siku mpya huleta tangazo jipya la amani, lakini kila usiku huleta milio ya mabomu. Tunapewa matumaini ya amani kila wiki, lakini bado tunahesabu waliokufa, alisema mkazi mmoja, sauti yake ikitetemeka. Familia zingine zimesema zimehamishwa mara kadhaa, zikikimbia kutoka kijiji kimoja kwenda kingine bila kujua lini maisha yao yatakuwa salama tena. Serikali ya Lebanon imekiri kuwa iko tayari kutekeleza makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini imekiri pia kuwa haina uwezo wa kulilazimisha kundi la Hezbollah kusimamisha silaha zake kwa nguvu. Rais Joseph Aoun alieleza kuwa huu unaweza kuwa fursa ya mwisho ya kuleta amani ya kudumu, lakini ukweli katika uwanja wa vita unaonyesha kuwa njia ya amani bado ni ndefu na yenye vikwazo vingi. Kadiri usiku unavyoingia, Lebanon milio ya risasi na makombora haipungui. Kila upande unadai kuwa unapigania usalama wake, lakini gharama kubwa zaidi inalipwa na raia wa kawaida. Mashariki ya Kati kwa mara nyingine hiko kwenye ukingo wa mabadiliko makubwa, hama kuelekea amani yenye masharti magumu, au vita vinavyoweza kusambaa zaidi na kugusa uchumi wa dunia kupitia Hormuz.